Leo sitasema mengi, leo ni furaha tele. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu leo tumeona mwanaume ambaye amepunguza matarajio zake kwa sababu ya wananchi wa Kenya. Na hiyo mwanaume ni Kalonzo Musyoka. Kenya owes a great gratitude to Kalonzo Musyoka. Na kwa sababu vile amefanya, tuko na hakika kwamba hii itakuwa round one. Atutaenda round? Round one, tare nani mwezi ya? Tare tisa mwezi ya? Nani atakuwa president fifth? Nani? Nani? Kwa hiyo tushukuru Kalonzo Musyoka kwa hayo machache ndugu zangu. Niko na furaha nialike His Excellency Raila Omolo Odinga.